Sasa mimi nimwambie Rais Samia, kama hivi ndivyo wanavyomwandalia kushinda uchaguzi, hawamwandalii kushinda uchaguzi, wanamwandalia laana. Leo kuna watu wameumia, na nimwambie mkurugenzi wa usalama wa taifa, nimwambie IGP, kesi imeitwa mahakamani kwenye public court, sio kesi ya ndoa ambayo labda inahitaji chemba. Ni kesi ya kiongozi wa upinzani nchini, kesi ya uhaini ambayo tu mahakama yenye adabu na akili inapaswa sio tu kuona kesi inasikilizwa, bali kuona haki inatendeka na kila mtu ajiridhishe, kwa sababu adhabu ya hii kesi ni kunyongwa mpaka kufa. Yamleta Mheshimiwa Lissu mahakamani, mawakili wataongea katika masaa machache yanayokuja, ama kesho watakuwa na press, na Mheshimiwa Lissu amegoma kule. Tumepata taarifa ya kwamba kesi yake haiwezi kuendeshwa gizani. Watu wanakuja, polisi imejaza kila mahali, unakamatia. Makamu mwenyekiti amekamatiwa Sarenda, anapigwa, anaanguka chini, anazalilishwa utu wake. Naibu katibu mkuu wetu katibu mkuu amekamatiwa Faye, kama alivyosema mwenyekiti wa kanda. Sasa hichi kinachofanyika, watu wa CCM na watu wa serikali, mnaweza mkafikiri mnashinda, ila uchungu na hasira mnaopandikiza ikija kulipuka, mtakuwa mahali pagumu sana katika nchi. Leo watu wanapoteza maisha, watu wamekuwa vilema kwa sababu ya kusikiliza kesi. Sasa jiulize, kama kusikiliza kesi ni jambo ambalo linaweza likatoa uhai wa maisha ya mtu, uchaguzi wenyewe utakuwaje? Uchaguzi wenyewe utakuwaje? Sasa na Watanzania wanaonisikiliza, haya mambo yanatokea kwa ajili yenu. Mtasikia taarifa mtu kuuawa, mtasikia taarifa viongozi kuumizwa. Polisi wanafanya wanavyotaka. Polisi juzi wamemkamata makamu wa mwenyekiti Kariakoo, wamezunguka naye kwenye gari, wakamwacha kwenye kituo cha daladala. Uhuni, yani uhuni uliopindukia. Sasa kuna tipping point, kuna kukinai kwamba I've got nothing to keep, sina cha kuhifadhi, sina cha kujivunia. Wananchi wakifika hapo, na siku moja watafika, hii nchi itakuwa mahali pagumu sana pa kuishi. Unatakaje kuwa rais ama unatakaje kuwa mbunge kwa kuumiza watu kwa kiwango hiki? Ikusaidie nini?